Na mtazamaji wa Sanga Media TV, hapa mbele yetu tupo na dada yetu. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini sitaki mimi nimtambulishe, nitahitaji yeye mwenyewe aweze kutambulisha jina lake na nafasi yake katika chama tawala. Dada, karibu. Asante. Mimi naitwa Mariam Maulidi Ale. Ndio. Ni katibu wa chama wa Kinyamwezi, mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Okay. Na hapo kwa dada umesema kwamba ushakuwa ni kiongozi katika kata, na tunafahamu kama Mheshimiwa Fikiri Rajabu ashaikuwa na nafasi mbalimbali katika kata. Je, unahisi kitu gani ambacho kilimsukuma sasa kuacha baadhi ya nafasi zake katika kata na akaamua kurudi chini kuja kugombea wenyekiti wa serikali za mtaa maeneo ya Pugu kwa Mustafa? Kwanza kitu ambacho ufahamu labda nikuelewesha vizuri. Ndio. Kabla Fikiri huyu hajakuwa mjumbe wa kamati ya siasa kule ya kata, amekuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Okay. Miaka 5 ile iliyopita. Okay. Kwa hiyo mpaka anaingia kwenye zile nafasi tayari alikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Okay. Shukrani sana kwa kufahamisha hilo. Kwa hiyo nadhani alikuwepo pale, alikuwa anaona yanayoendelea, changamoto, akaguswa, akaona nishuke sasa kwa wananchi, na akajipima, akajiona anatosha. Na ndio maana unaona leo mimi kama rafiki yake, na ukiacha tu kiongozi, lakini ni rafiki yangu sana. Tumekuwa wote kwenye gurudumu hili la mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo namfahamu na najua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ndio maana akajiona anatosha, na ni kweli anatosha, kwa sababu tunaona hakuna mjumbe mwenyekiti ambaye aliwahi kupita akafanya haya ambayo anayafanya. Amefanya kitu kikubwa ambacho watu wengine hawawezi kuelewa. Lakini viongozi hawa leo ambao walikuwa wajumbe wa halmashauri kuu ndio ambao yeye anawategemea kufanya nao kazi. Kwa hiyo kuwajali kule na kuwathamini kule, ni ametengeneza kitu kikubwa sana katika tawi lake. Na pia itakuwa ni funzo kwa wenye vitu wengine pia waige mfano wa Fikiri Rajabu. Basi naomba kwa uchache sana, hebu jaribu kumzungumzia sasa kwa ujumla, ni kiongozi sasa wa aina gani? Bwana Fikiri Rajabu mimi ninachojua ni mchapakazi sana. Kwanza anapenda kufanya vitu kwa ukubwa. Hata hili pia unaliona limefanyika kwa ukubwa. Ni haogopi, haangalii uwezo wake, haangalii nini anachoangalia, ni anafanya kitu ambacho kitaweza kuwa na maslahi kwa wananchi wake, pia kwa viongozi wake. Ni anajituma, ni mnyenyekevu, msikivu, na ndio maana unaona leo nusu nzima ya viongozi katika tawi imefika. Maana yake wamefika wote wajumbe wa halmashauri kuu. Kama alokosa ni 3 au 4 kwa changamoto. Maana yake inatupa picha kwamba huyu Fikiri ni mkarimu, ni anashirikiana na viongozi wake. Ukiona kuna mshikamano kati ya viongozi wa serikali ya mtaa na viongozi wa chama, kuna mshikamano kama huu, maana yake huyo mtu anaenda kuwa kiongozi bora. Maana yake ni msikivu, ni mwelewa, anaishi vizuri na viongozi wake. Kwa mimi kwa ufupi, kwa kumtambua ni hivyo, sababu naishi naye, najua namtambua vizuri sana. Na wala sina shaka na hili nililitegemea. Yaani mimi hili nilitegemea. Nilijua kabisa akienda kushinda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa huu wa Mustafa, basi hao wana Mustafa wamepata kitu kikubwa sana, wamepata tunu ambao hata sisi tunajivunia kumuona mwenzetu anafanya mambo makubwa. Kama ni kijana mwenzetu tumetoka naye Umoja wa Vijana, na kiongozi yoyote ukimwona anayefanya mambo kwa ukubwa, maana yake ametoka Ustreet. Ametoka kwenye Umoja wa Vijana, amepikwa kwenye Umoja wa Vijana. Kwa akifika anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa ukubwa. Sisi kama Sanga Media kwanza tunashukuru kupata wasaa wa kuweza kufanya mahojiano na wewe, kwa maana tunaamini sisi kama waandishi na timu yangu nzima kuna baadhi ya mambo hapo umetujuza ambayo tunayafahamu. Hivyo tunaomba tukutakie kila laheri.